Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani nyingi zikuendee unaifuatia Chat TV, hasa Chat TV wa taaluma burudani na michezo. Tumekusogezea habari za magazeti leo 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa, siku ya Alhamisi, tukimalizia mwaka 2020. Tukianza na gazeti la Uhuru, upande wa michezo naambia Degea agoma kuzungumzia ubingwa. Habari na musu goalkeeper wa Man United pale. Lwandamina hesabu ligi kuu FA. Ni kwamba kwa sasa kocha Azam ana mipango mingi kuhusiana na klabu hiyo ndani ya VPL pia kwenye mashindano ya FA. 4-0 idadi ya mabao Simba iliyoshinda jana zidi ya timu ya Ihefu. Simba yajipigia Ihefu swala la Mkude kutolewa maamuzi. Habari yote inayohusu klabu ya Simba ambayo kwa siku ya jana iliweza kupata ushindi wa goli 4-0. Magoli ambayo ameweza kufunga na mchezaji Mohamed Huseni, mchezaji Kagere ameweza kupachika magoli mawili, na goli la mwisho iliweza kufungwa na mchezaji Chris Mugalu. Yanga Tanzania Prison kitaeleweka leo. Ni kwamba klabu ya Yanga na Tanzania Prison watakuwa uwanjani leo kukipiga kwenye mchezo wa raundi ya 18 wa VPL. Majira upande wa michezo unaambiwa ushindi wa Simba waiongezea hofu FC Platinum. Mwendelezo wa ushindi wa klabu ya Simba unazidi kuwapa pressure FC Platinum. Manula hapa onyo, wadai bila vita hakuna ushindi. Habari yote ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo kwa sasa inaendeza ushindi wake. Kigogo Yanga jue atutani kwenye jambo letu. Habari inayohusu klabu ya Yanga ambayo kwa sasa ipo katika harakati za kuhakikisha kwamba inaendeleza na ushindi wake ili kuwa na nafasi kubwa kabisa ya kuchukua ubingwa ndani ya VPL. Jamvi la Habari upande michezo unaambia ligi kuu kuendelea leo. Yanga Tanzania Prison zatahadharishwa kutoingia uwanjani na matokeo. Simba yawapa zawadi ya mwaka mpya mashabiki wake, yainyosha 4-0 Ihefu Sport Club. Habari ni kuhusiana na matokeo ya klabu ya Simba vs Ihefu baada ya kushinda goli 4-0. Kiduku hadi sasa sijalipwa fedha zangu za pambano. Habari hii inamhusu mwana masumbwi Kiduku. Modeji sitamvumilia aliyenivunjia heshima 2021. Uongozi watoa neno kwa nyota wao sita walioitwa Stazi. Habari ni kuhusiana na wachezaji ambao wameweza kuitwa Stars. Kuna moja ya timu ambao imeweza kufunguka kuhusiana na wachezaji wao ambao wamechaguliwa kwenye kikosi hicho. Nipashe upande wa michezo naambia Rashford tusifikirie ubingwa Man United. Hii ni kauli ya mchezaji wa Man United pale Rashford. Yanga Tanzania Prison vita vya kibabe. Simba yafunga mwaka kwa 4G. Kagere Mugalu kama kawa kambani. Manula asema sasa bado FC Platinum. Sasa klabu ya Simba inajiandaa na mchezo wao zidi ya FC Platinum siku ya tarehe 6 ya mwezi wa kwanza. Habari leo upande wa michezo unaambia Diamond hana kinyongo na wanamuimba. Barcelona ya banwa bila Messi. Habari ya matokeo kosa 22 za zako pendwa kabisa la habari leo. Simba yaibamiza Ihefu goli 4-0. Shirikisho la Riaza kuhamia Dodoma. Yanga ya saka pointi 3 Sumbawanga. Ni kwamba klabu ya Yanga leo itakuwa dimbani kuivaa Tanzania Prison kwenye moja ya mchezo wa VPL. Mwananchi upande michezo unaambiwa Simba Sport Club yafunga mwaka kibabe ikiipachika goli 4-0 Ihefu. Na kwa maneno kwamba klabu hiyo mpaka sasa ina jumla ya pointi 65 ndani ya VPL ikiendelea kubaki kwenye nafasi yake ya pili. Ligi kuu bara Yanga Tanzania Prison ubabe ubabe. Habari ni kuhusiana na klabu ya Yanga mpaka sasa ina jumla ya pointi 43 ndani ya VPL, wakati upande wa Tanzania Prison wao wana pointi 21 mpaka sasa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma unaambia Corona yazingua tena kwenye EPL. So sha raundi hii tunapiga yeyote popote EPL.
unaambiwa ushindi kidogo tu Man United wameanza kuchimba mikwala. Big match siku ya kesho ni Man United vs Aston Villa, ni kesho Ijumaa saa 5 kamili usiku, wakati huo Man United atakuwa nyumbani kwenye uwanja wa Old Trafford. Mwana Sporti sehemu za mbele unaambiwa hata huyu pia tunapiga. VPL leo Alhamisi ni Tanzania Prison vs Yanga saa 10 kamili jioni uwanja wa Nelson Mandela. Moto mkali ukisoma zaidi pale ni habari kuhusiana na klabu ya Simba. Unaambiwa vijana Msimbazi ndio wakali wa kutupia nyavuni, kwani wamefunga mabao 67 na kufungwa matano. Halalini kuhusiana na klabu ya Simba wakati top 6 pale VPL. Mpaka sasa klabu ya Yanga bado inaongoza kwenye msimamo wa VPL ikiwa na pointi 43, wakati Simba wao wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 65. Azam FC wana pointi 29. Biashara United wana pointi 26 wakiwa nafasi ya 4. Luvu Shooting wana pointi 25 wakiwa nafasi ya 5. Polisi Tanzania wana pointi 23 wakiwa nafasi ya 6. Mechi ijayo, Simba kwa sasa inajiandaa kwa mchezo wake zidi ya Platinum ya pale nchini Zimbabwe. Wakati ushindi wa siku ya jana wa Simba ni goli 4-0. Alafu naambia eti nyie, kwani bado ngapi huko? Kagere alianzisha upya. Simba haishikiki kwa sasa. Kalionsi mtegoni Yanga Sport Club. Mkude awachia msala wa 4. Kocha Steven amesema bado ana kikosi kipana, hivyo viungo waliopo kazi. Unaambia kwa sasa basi viungo wana nafasi ya kupata namba, lakini uweze kupata namba kirahisi au uweze kuchukua nafasi ya Mkude kirahisi, ni lazima umuonyeshe kocha Steven ni nini au uwezo wako ni upi. Corona yazua mambo England. Sasa unaweza kaachia comment yako hapa kuhusiana na mchezo wa Tanzania Prison vs Yanga. Unaweza kaachia comment yako hapa kwamba ni nani ataibuka mshindi kwenye mchezo huu. Pia unaweza katabiri idadi ya magoli ambayo klabu itakayoshinda itashinda kwa siku ya leo. Utakuwa umefanya jambo la maana sana au utakuwa umefanya kitu cha maana sana ukiachia komenti yako hapo. Tukimalizia na gazeti lako pendwa kabisa la Sport Extra kwa siku ya leo, siku ya Alhamisi, unaambiwa Chama mikononi mwa GSM, kufuru ya nyumba siku ya kutua yaandaliwa. Ni Mkude Simba Sport Club inachapa tu ikiwa na ushindi wa goli 4-0. GSM ni muda tu. Heltel Makambo anarudi Yanga. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo kwa sasa bado ina mpango wa kumchukua mchezaji hatari kabisa Makambo. Sasa pale kuna habari kuhusiana na mchezaji Chama kutua ndani ya klabu ya Yanga. Sasa mpaka sasa siwezi kuachia comment yote kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka ni kwamba Mo au mwenyekiti wa bodi ya kuruzisha klabu ya Simba alisema tayari mchezaji huyo amesha saini miaka 2 ndani ya klabu hiyo. Sasa siwezi kuachia komenti yote kuhusiana na hili. Ngoja tusubiri tuone nini kinaendelea. Dalali nasubiri barua nifanye maamuzi, ni baada ya kutemwa kwenye kinyang'anyio cha nafasi ya mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba. Mshahara wa Luizi kufuru Bongo. Saido anasubiri. Pizoni vs Yanga rekodi zinawatisha. Kaze apata combination ya ubingwa Yanga. Habari hizi zote ni kuelekea mchezo kati ya Tanzania Prison vs Yanga Sport. Kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usahau kusubscribe, kulike na share. Pia kutana notification. Mimi mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sport. Asante na karibu tena.